Ebana, mambo vipi? Hii hapa ni story ambayo inamhusu Hamisa Mobeto naye Ally Kamwe ambaye ni msemaji wa klabu ya Young Africans. Hawa wawili wana mahusiano ambayo ni ya kimapenzi lakini hawajaweka wazi. Hivi karibuni kumekuwa na mambo mbalimbali ambayo wanayafanya yanaonyesha dhahiri kwamba wako katika mahusiano. Juzi Privaldinho ambaye ni mmoja kati ya wafanyakazi wa Young Africans na ni rafiki wa karibu sana na Ally Kamwe alijiposti na kisha akaandika shemeji yake Hamisa. Halafu baadaye Hamisa Mobeto yeye mwenyewe binafsi katika akaunti yake ya Instagram alimposti Ally Kamwe, na baada ya masaa manne baadaye Ally Kamwe naye akamposti Hamisa Mobeto na kisha akaandika raha. Ebana, hiki kitu kimekuja kuleta ile picha halisi ya kwamba kuna kitu kinaendelea kati ya watu hawa wawili. Ally Kamwe na Privaldinho ni maafisa wa habari wa klabu ya Young Africans na wanafanya kazi hapo mpaka sasa. Hamisa Mobeto yeye ni mwanamitindo ambaye anafanya kazi zake hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ana mambo ambayo anayafanya kama biashara na muziki nje ya kuwa mwanamitindo. Hawa wawili wanaonyesha wazi kwamba wako kwenye mahusiano, japo wao ukiwauliza hawajasema moja kwa moja kwamba wapo kwenye mahusiano. Ebana, na mengine mengi atakayojili hapa ni Harmonize. Bye bye for now.